kama wote mtoka mmepata division 1 wote 1000 wote. Unanielewa? Ndio. Sasa wewe una shida gani? Na hizo wala msiseme tutazipataje. Mkuu wa shule anajua kila mtoto anakoenda. Itajulikana na utatumiwa popote utakapokuwepo. Na mimi nikuombe kwa vijana hawa, nikuombe sana mkuu wa shule. Sijawahi kuomba jambo hili. Special kabisa kwa hawa wanafunzi wa Mkenya. Mimi naomba niwe mgeni rasmi kwenye mahafali yao. Ndio sana mtu kuomba kuwa mgeni rasmi. Sasa mimi kwa namna ninavyowapenda vijana wangu, nimeomba kabisa ili nije niwe mgeni rasmi kwenye mahafali yenu nyie kidato cha 6. Nimepanga kuja kuwashika mkono, kuwapa baraka kama nilivyowapa baraka wale wa makajani. Na nawashukuru vijana wangu wale wa Mbekenyera. Walipofaulu mtihani, wakaenda kwenye TV Channel 10. Wakawa wanahojiwa. Wakasema tunamshukuru mkuu wa shule, tunashukuru mheshimiwa mkurugenzi na maafisa elimu wa wilaya kwa kutuhamasisha kusoma vizuri, kwa kutuhudumia na kadhalika. Mwishoni wakasema pamoja na hawa wote, tunamshukuru sana afisa elimu wa mkoa kwa kuja kutupatia baraka na kutusimamia vizuri kama mlezi wetu mkuu wa mkoa. Na mimi nikajiona nanenepa huko nyuma. Kwa sababu wanangu wamenikumbuka. Sasa nataka nije pia nitoe baraka nikiona hawa wenzangu kwenu nyie wanangu. Nataka division 1. Nataka division 1. Na mimi naamini nyie mnaweza. Walimu wako tayari kuwasaidia. Wako tayari kabisa. Mkuu wa shule wenu yuko tayari. Na nataka niwaambie, miongoni mwa wakuu wa shule bora kabisa ndani ya mkoa wa Lindi ni pamoja na huyu mkuu wenu wa shule. Mazingira hayo sitarajii kama mtamwangusha. Sitarajii kama mtamwangusha. Mnanielewa wanangu? Ndio. Kwa hiyo ninatamani kupata division 1. Jambo la pili. Kupata division 1 itakusaidia kupunguza competition unapoenda chuo kikuu. Kwa hiyo wewe form 5, kwa nini mwaunganisha hapa?